Arke, mbona umekaa nje? Wametumaliza sasa, hii mahindi yote naenda kufanya nini? Hii mahindi yote naenda kufanya nini? Hata mimi nashangaa. Imagine kitu tu rahisi tu kafa mahindi ameshatuchesa. Nimetoka Kisiaki, hata usinione sichafika kwa nyumba. Nimetoka tu Kisiaki tu mzuri na mahindi yangu korokoro moja, nimefika tu mzuri hapo. Nimekasirika tu, yani nimepoeka tu. Imagine wananiambia mpaka nikuwe na utuma namba. Utuma namba. Yani president ametutupa nje, wale wote ametukanyakia chini. Imagine sasa wananiambia mpaka nikuwe na utuma namba ndio nisiate. Nimeenda kaenda kuangalia tora. Tora nayo imepanda bei. Imagine tora sasa wananiambia imekuwa expensive kabisa, bei imepanda. Na ndio hapa wameniambia mpaka nikuwe na utuma namba ndio nisiate. Sasa mimi hata sijui nitafanya. Tutakula nini sasa? Yaani walio umetumaliza kutumaliza sasa, hata na shangaa. Hii sasa sijui nani nipike kiteri. Sijui nani nichukue mahindi moja moja niweke kwa moto nichome, ikuwe mahindi na nichome ama nikaranga. Na si wewe utafuta huduma namba. Si nini nitafuta huduma namba alafu nita survive aje? Nita survive aje hata kama niwe. Sasa nilikuwa na tamaa sasa yaka hii kidogo nikule kwanza hii. At least at unajua tu manambo kaenda kwa nipata reni ni mrefu. Sasa reni mrefu na mimi niko nimeenda kusiaka hii mapema ndio nipate ba pakiti ya kutengeneza mwili. Ndio hata nikipanga reni nisiaguke chini kwa reni. Lakini sasa unaweza rakali umetumaliza sana, imagine saizi pako uko na hiyo manambo posi yake. Hata kama uko na kisi yake yako, kwetu tuko na kisi yake mbili. Lakini kisi yake mbili unatuambia pia lazima tuko na utuma namba ndio tusaidie custom. Ni imagine kisi yake ni yako, kisi yake tu ni yako. Ulinunua mwenyewe. Hiyo kitu imeniuma. Sasa chukua mahindi upatie mtu mwenye kana huduma namba. Sina mtu mahindi. Hii ndio chakula yetu. Sasa utapataje mtu mahindi? Hii ndio kitoweo ya Wazuya. Kama uko na hiki kitoweo, boko nitakutanga tu boko kitoweo kama kamrende hivi. Na mkimbisana na kuku kwa porodi ufanye slaughtering. Ukisolota kuku, unatumia na hii mambo inakuwa sawa. Sasa pole.